Usije ukajaribu kufanya tangazo lako lolote kwenye hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram kama utakuwa hujaisikiliza hii episode kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu humo nitaenda kujadili baadhi ya vitu ambavyo watu wengi sana wanavichukulia poa na vina affect sana matangazo yao, lakini pia watu wengi sana wamepoteza pesa nyingi sana kwa kufanya hizi mistake. Even mimi mwenyewe binafsi wakati naanza kufanya ni miongoni mwa vitu ambavyo sikujua kama viliweza kuniletea matokeo ambayo ni mabaya kiasi kwamba niweza kupoteza pesa nyingi sana wakati wa kufanya hayo matangazo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa mtu yote ambaye anaanza kufanya matangazo, ni muhimu sana kuweza kuisikiliza hii episode kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu itaenda ikakupe kitu kipya sana ambacho pengine kingeweza kukuletea matokeo mabaya, lakini kwa sababu umepata nafasi ya kuweza kuisikiliza hii episode kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi utakuwa katika nafasi nzuri sana ya kuweza kutengeneza matangazo kwa mara ya kwanza ambayo itakuwa na impact kubwa sana kwenye shughuli zako za kufanya matangazo, lakini pia ambayo itakuletea matokeo ambayo yako vizuri zaidi. Kwa hiyo hakikisha unasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata kitu ambacho nataka kushare na wewe. Kitu cha kwanza, miongoni mwa mistake kubwa ambayo mwenyewe niliwahi kuifanya, na of course nikawa mpaka sasa hivi naona ni miongoni mwa makosa ambayo iliweza kunipelekea nikafanya matangazo mabaya sana ambayo yakuletea matokeo mazuri. Cha kwanza ambacho nataka kuzungumzia ni kwamba kukimbilia kuuza kwenye matangazo badala ya kufanya warm up kwanza ya hiyo account yako. Utakuwa umekutana na hizi sehemu nyingi sana kwamba hutakiwi kurusha tangazo mara ya kwanza wakati ndio umefungua account yako au wakati unaanza kufanya matangazo, lakini unatakiwa kuifanyia kidogo warming account yako iweze kupata angalau data za kuanzia kwenye hayo matangazo yako. Na data unaweza kuzipata kwa kwanza labda kwa kutengeneza baadhi ya content, lakini pia kwa kufanya angalau matangazo ambayo si ya kuuza, ila matangazo ambayo yanafanya warming tu ya account, kama hayo matangazo ya engagement na matangazo mengine ambayo si ya kuuza moja kwa moja. Na lengo kula hapa ni kwamba hapa tunakuwa tunatengeneza angalau data ambazo tutaanza nao, ili Instagram na Facebook tunavyokuja kurun tangazo letu la kuuza wawe angalau wanajua kwamba okay, sisi ni watu gani ambao wanatufaa kwenye matangazo yetu na wakina nani ambao wanaweza wakaleta positive impact kwenye matangazo ambayo tunayafanya. Hii ni muhimu sana, ni kosa ambalo actually karibia kila mtu huwa analifanya, lakini kwa sababu umepata nafasi ya kuisikiliza hii episode, basi ni kosa ambalo unatakiwa kuliepuka kabisa wakati wa kufanya matangazo yako, kama ndo kwanza unaanza kufanya haya matangazo kwenye mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Na kosa la pili ni kufocus zaidi kwenye reach badala ya conversion. Nikizungumzia kufocus zaidi kwenye reach badala ya conversion, ni kwamba mtu anatengeneza matangazo ambayo anataka kuuza, lakini ukiangalia the way ambavyo ametengeneza hiyo setup ya tangazo, ni tangazo ambalo litamletea matokeo ya kuwafikia watu wengi zaidi, kuleta engagement kubwa zaidi, lakini pia halitoweza kumsaidia kwa ajili ya kupata zile traffic ambazo zinaweza zikamsaidia yeye kuweza kufanya conversion ama kuweza kuuza kwenye hayo matangazo yako. Kwa mfano, kama mtu anafanya matangazo ambayo yeye binafsi anataka kuuza, lakini bado ana boost matangazo yake, bado anapeleka wateja kwenye profile visit, bado anatumia performance goals za kumaximize conversations, ni vitu ambavyo haviwezi vikakupa matokeo mazuri katika kipengele cha kuuza. Badala yake vitakupa matokeo mazuri kwenye namna ya kuweza kuwafikia watu wengi tu, kwa sababu kuwafikia watu wengi peke yake sio kigezo cha kuweza kufanikisha matangazo ambayo ulikuwa unataka kuuza. Labda kama matangazo yako ulikuwa unataka kuongeza followers, unataka kuboost labda engagement ambayo unaifanya kwenye hizo platform zako na vitu kama hivyo, lakini kama kweli ulikuwa na nia ya kuuza, basi inatakiwa kutengeneza matangazo ambayo kweli yataenda kukupa traffic ambayo ni quality na yatakuwezesha wewe kuweza kupata wateja ambao watakuja kununua hiyo product ambayo unaitangaza. Na hapa nazungumzia kufanya matangazo ya leads, kufanya matangazo ya sales, and then kuselect performance goal ambazo zinatuwezesha sisi kuweza kupata traffic ambayo ni quality. Nimezungumzia sana bali ya traffic ambazo ni quality, unaweza kupitia episode zingine huko na ukajifunza zaidi ni kitu gani ambacho nakuwa nakizungumzia nikisema traffic ambayo ni quality. Lakini kiufupi ni kwamba ni wale watu ambao wanaweza kutake action ambayo tunaitangaza. Kama tunauza, ni wale watu ambao wanaweza wakanunua. Kama tunataka followers, ni wale watu ambao wana uwezo wa kuja kufollow. Kwa hiyo hili ni kosa la pili ambalo utakiwa kulifanya kabisa kama ndo kwanza unaanza kufanya matangazo kwenye
hii mitandao ya Facebook pamoja na Instagram. Na kosa la tatu ambalo watu wengi wamekuwa wakilifanya ni kutokufanya testing ya creative tofauti, yani kutokutumia picha na video tofauti kuzitest ili uweze kujua ni picha gani au ni video gani ambayo inafanya vizuri ili uweze kuitumia. Na mwisho wa siku watu wengi wanakuwa wanaona kama ni kupoteza muda na kupoteza pesa. Watu wanaona tu bora niweke picha yangu moja and then niweke budget nilipue. Kitu ambacho of course imekuwa ni kama unabeti hivi, kwa sababu unakuwa hauna uhakika kwamba hiyo video au picha uliyoiweka inaweza kukupa matokeo mazuri. Kwa badala ya kufanya matangazo kama unabeti, unatakiwa kufanya matangazo kwa kuenda na kitu ambacho kweli una uhakika nacho kwamba kinafanya kazi. Na ili kupata uhakika wa kitu gani ambacho kinafanya kazi na kitu gani ambacho hakifanyi kazi, tunatakiwa kufanya testing. Weka picha angalau kuanzia 3, 4, 5 na kuendelea. Zitest and then angalia ni ipi ambayo inafanya vizuri ili uweze kuenda nayo. Usije ukatumia picha moja ukawa unafanya kama ni unabeti. Ni kitu ambacho of course kitatupa matokeo ambayo si mazuri, na pengine ni kitu ambacho kinaweza kupelekea hata tangazo letu likashindwa kutuletea matokeo ambayo yako vizuri. Kwa hiyo usitumie tangazo moja, weka picha na video tofauti and then test uone kipi ambacho kinafanya kazi vizuri and then ukiongezee budget na uendelee. Na kosa la 4 ambalo nimekuwa nikiona watu wengi sana kama sio wote wamekuwa wakilifanya ni kutokufanya retargeting. Retargeting nazungumzia kuwarudia wale watu ambao walionyesha wako interested. Let's say mimi nauza bidhaa and then niliweza kupost tangazo langu, kuna watu walikuja tu kuulizia unapatikana wapi, sijui kufanyaje. Hawa ni watu ambao wako interested, lakini kwa sababu tu umeshindwa kufanya retargeting unakuwa ni umewapoteza. Kwa hiyo unajikuta matangazo ambayo unakuwa unayafanya ni unaendelea kufikia watu wapya kila siku, na kiuhalisia ni kwamba the more unavyofikia watu wapya ndivyo unavyokuwa na wakati mgumu sana kuweza kuwashawishi. Lakini kama ungekuwa unafikia watu ambao tayari walishaonesha wako interested na wewe kwa kutumia database za account yako, ni rahisi hata mtu kuweza kutake action, kwa sababu anakuwa amekutazama mara kadhaa na anakuwa anaona ni unaweza ukamsaidia kitu kwenye hayo matangazo ambayo unayafanya. Kwa hiyo retargeting ni kitu cha muhimu sana ambacho itakusaidia wewe kuweza kufikia ile targeting ambayo tayari ilionyesha iko interested na kitu ambacho unakitangaza. Kwa hiyo badala ya kufikia watu wapya kila siku unafanya matangazo ya reach audience ambayo ni mpya, jaribu kufanyia retargeting kwa ajili ya kufikia ile targeting ambayo tayari ilionyesha iko interested na kitu ambacho unakiadvertise. Na hii ndio njia pekee ambayo itakuia wewe urahisi wa kuweza kuuza bidhaa zako bila changamoto kubwa sana, tofauti na kuwafikia wateja wapya kila siku. Ni miongoni mwa vitu ambavyo of course watu wengi wanapoteza pesa nyingi sana, na hivi ni vitu 4 ambavyo of course watu wengi wamekuwa wakivichukulia poa, lakini ni vile ambavyo pia vinawapelekea watu wanapata matokeo ambayo ni mabaya. So you need to change. Kama umesikiza hii episode kuanzia mwanzo mpaka hapa, hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuvifanyia kazi kuanzia sasa, na hili ndio lengo kuu la hii podcast, kuhakikisha kwamba unapata ile knowledge ambayo unaweza ukaitumia kwenye matangazo yako, kwenye biashara yako, na mwisho wa siku ukapata matokeo ambayo yako vizuri. So kama una ndugu, jamaa au rafiki ambaye unahisi hii podcast inaweza kuwa na msaada mkubwa kwake, hakikisha unashare naye, lakini pia usisahau kuniachia comment yako ni kitu gani ambacho umejifunza na kitu gani ambacho unawishi kujifunza kupitia podcast hii. Mimi ni Joram Tanzania.